Pasaka kama zawadi. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na habari zaidi ya jinsi mambo yalikuwa hapa jini Nairobi na kule Mombasa. Taswira iliyosheheni mitaa mingi katika miji mikuu ya Kenya ilikuwa ni mavazi ya kanzu na buibui, ila tofauti na ilivyokuwa mwaka jana, barakoa zilichukua nafasi muhimu kama vazi la tatu. Katika kaunti ya Mombasa, zimwi la korona halikuwazuia Waislamu kujumuika katika uwanja maarufu wa mbuzi wa Kikoani. Shughuli iliyokuwa ikiendelea hapa ni ya kuwavuta mbuzi, huku visu vilivyonolewa na kupata makali vikipata ajira ya muda. Hii ndio idi ambayo tuna sacrifice mbuzi, tuna slota mbuzi, na jamii wote wanabarikiwa na toa nyama, khiriat. Pia mbuzi tunachinja, tunapeana nyama, na ni sherehe kubwa, maanake hii ndio siku ya haji kama mnavyojua. Lakini pia tunashukuru, tunapambana na changamoto, tunachinja, tumechinja kiasi ya kutosha kidogo, lakini imepungua ile percentage kidogo ya kuchinja, si kama zile zingine tulivyotarajia, lakini tunashukuru, tunang'ang'ana, tunachinja freshi. Awali baadhi yao walikuwa wamejumuika misikitini kwa sala alfajiri, ambapo walihakikisha wamezingatia sheria zilizowekwa dhidi ya virusi vya korona. Wengi wakichukua fursa hii kutakiana mema, kwani ni sherehe tofauti kabisa na sherehe zilizotangulia. Tunashukuru, tunachinja kinidhamu, tunatenda kwa distance, naona kama kila mtu ako distance na mbuzi zimechungwa, kila mtu amekaa distance na watu wamevaa mask, tumejichunga. I'm happy that this day had come, and because of this COVID things are not that well, but we are okay, we are happy. Hali ilikuwa sawia katika jiji la Nairobi, ambapo sheria ya kuchinja iliendelea minighairi ya idadi kubwa ya watu walioambukizwa na virusi vya korona. Mwaka huu tumelita mbuzi 300, na hii ndio idadi ambayo mbaki, lakini kwa sasa pia ndo zaisha. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho naye pia hakuachwa nyuma kwa kutuma heri na fanaka zake kwa Wakenya wote wakati huu mgumu. Idi ya baraka, idi ya fanaka, na niombee nchi yangu ya Kenya na dunia mzima dhidi ya maradhi ya korona na janga ambalo limetupata. Na nikumbushe tu Wakenya tuwe kitu kimoja, tuombeane Mwenyezi Mungu, tusaidiane wakati huu mgumu. Pia kutoka kwetu KTN News, tunawatakia ni Idi Mbarak. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa. Idi Mbarak kwa wenzetu. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona imefika watu 20,636 baada ya visa vingine 723 vya maambukizi mapya